Nawashukuru sana na nawapongeza sana wale ambao wameanzisha michezo. Kama tunavyofahamu kwamba michezo ni afya, michezo inatufanya tunakuwa pamoja, michezo ni undugu, michezo sio uhasama. Na niwape tu rai kidogo kwamba mtakapoenda kumaliza mpira huu, atakayeibuka mshindi haimaanishi kwamba yeye ndio mshindi wa moja kwa moja. Huu ni mchezo, kwa hiyo mcheze vizuri kwa amani, upendo, msiumizane. Jamani, ng'ombe watakuja wengi sana. Yaani kama ni makombe ya ng'ombe yatakuja mengi na tutashindana tena na tena. Kwa hiyo tucheze kwa amani, upendo, tumalize mchezo huu kirafiki tukiwaendelea kuwa ndugu. Baada ya kusema haya, mimi niwashukuru sana sana waandaaji wa michezo hii. Na nawapongeza sana. Tuko pamoja, nitaangalia mpira hadi mwisho, siondoki. Yaani nakwambia hivi. Umeona hii hapa timu toka imeanza? Hakuna mtu anaweza kuishika. Cha msingi ni kuangalia tu mpira. Sisi tukoje kufanya burudani. Wewe na watu wote wamekuja kutuangalia bodaboda ninachofanya kitu gani. Na magoli mengi, na wafungaji wengi, na kila kitu yani. Sio anielewa blaza na mashabiki wote. Hicho kuvunja nazi, ah, hizi hatujavunja sisi nazi babu. Sisi tunacheza mpira. Mpira chini. Mpira chini. Usia blaza, sisi hatuvunji nazi. Hatuvunji nazi. Goli moja. Oh, you must love. Oh, you must love.
FC ilikuwa ni michuano mikali ambayo ilifanyika Ndumbwe, ambayo bodaboda amewakilisha taifa kwa kumpiga mtu kwa penalti, ambapo bodaboda anachukua pingu wa ng'ombe. Hii haijawahi tokea na itakuja kutokea. Nasema bodaboda oye! Ipo bodaboda tulipochukua ushindi pale dandandande mbele ya wapinzani wetu wanajiita bold nature, ila wakutuweza, tumwapiga kwa penalti. Sisi ndio watu hatari sana, sisi ndio watu hatari sana. Njoo waonyeshe, waonyeshe wabeza. Yani sisi ni sisi, wao ni wao, au sio bwana? Au sio bwana? Bodaboda sio watu wazuri, wao ni wao, sisi ni sisi. Na wakitutafuta waje Mbezi Beach, upepo na pavuma ya yeah. Sisi ndo bodaboda. Naitwa Nanga Mpela. Kinume bodaboda. Naitwa Nanga Mpela. Sisi ndo bodaboda.